Mauka bwanji? Mauka bwino. Mauka malumi? Mauka mauka malumi. Ni sani hizi? Ni swabins. Hii road ibulika Meanwood dai? Ibulika Meanwood bwanje. Hapa usani singa soka ya hapa kwa mauzu maningi. Opa ni mauzu maningi? So singa pita? Umesinga so. Mumbai wa swabins. Time iki razikom? Yeah. Ah, nachoka pa nachoka district road. Zikom?